Oktoba 7 lililofanywa na Hamas. Sasa Hezbolla na wao, baada ya Israeli kuingia Gaza, Hezbolla wamekuwa wakirusha maroketi ambao ni kama mabomu, wanayarusha kuelekea upande wa mashariki, north, kaskazini mwa Israel. Kwa hiyo hii imekuwepo kwa muda, ni kama wanachokozana, huyu anarusha hiki kidogo, anarusha. Kwa hiyo haikuwa majibizano makubwa sana. Lakini sasa hivi tunavyozungumza sasa, escalation imekuwa kubwa. Israel imeshaingia eneo la Lebanon, hasa upande wa kusini, na wao lengo lao, kama ambavyo walikuwa na lengo la kusema kwamba wanataka kuiangamiza Hamas Gaza, vivyo hivyo sasa hivi wamesema wana lengo la kuiangamiza Hezbolla. Na Netanyahu amekuwa akitumia njia nyingi sana, including kuwahamasisha raia wa Lebanon kuwapindua au kuwakataa na kuwapindua Hezbolla, yani kuwaondoa kabisa kwenye mamlaka ya uongozi wa hii nchi. Kwa hiyo sasa tunaona hawa viongozi wa Ulaya na mataifa mbalimbali wakiingia kwenye huu mgongano baina yao na Netanyahu, na tunaona hapa umetoka kusema Netanyahu ametoa onyo leo hii kwamba kuvitaka vikosi hivyo viondolewe. Sasa yeye alivyozungumza, of course amezungumza blanketly, yani amezungumza kwa ujumla. Lakini mwakilishi wa umoja wa Israeli, umoja wa mataifa, yeye anasema vikosi hivi ikiwezekana visogee kilomita 5 upande wa kaskazini. Yani vitoke pale vilipo sasa hivi kwenye kambi yao, viweze kusogea kilomita 5 upande wa kaskazini mwa Lebanon, ili wao waweze kukabiliana vizuri na Hezbolla. Nafikiri intelijensia ya jeshi la Israeli wanaamini kwamba Hezbolla kuna namna wanatumia advantage ya uwepo wa hivi vikosi pale kuweza either kupanga mashambulizi yao au kuwashambulia Israeli katika namna ambayo Israeli tumezoea Israeli mbinu zao na mfumo wao ule tunasema wa escalation dominance, kwamba ukimpiga kidogo yeye anakupiga sana. Hivyo ndivyo ambavyo anafanya. Sasa kwenye eneo ambalo tayari kuna hawa waangalizi wa amani wa Umoja wa Mataifa, Israel anashindwa pengine angeweza kudondosha mabomu ambayo amekuwa kidondosha makubwa yale, lakini anajua akifanya hivyo pengine italeta madhara makubwa kwa hawa waangalizi wa amani wa Umoja wa Mataifa, na hivyo atajikuta ameingia kwenye mgogoro mkubwa wa kidiplomasia na nchi ambazo ndo zimechangia hawa wanajeshi, nchi mbalimbali. Kwa hiyo kimsingi wanachojaribu kufanya sasa ni kama kutaka hawa waondoke kwenye hili eneo ambalo wanataka kuligeuza kama liwe ni uwanja wa mapambano kati yao wao na Hezbolla. Sasa na katika hali ya kawaida, mpaka hawa watu wameweka ofisi zao, wameweka kambi pale, maana yake si kitu kilifanyika pengine kimefanyika kwa siku moja. Ni kitu ambacho ni cha kistrategia, ni cha kimkakati, kwa nini wakae pale, miundombinu na vitu kama hivyo. Lakini wanajeshi 10,000 pamoja na staff zaidi ya 800 nafikiri na kitu, unawezaje kuhamisha haraka, kwa sababu Netanyahu anasema waondoke immediately. Sasa hapo ndo shida, kule wanakoenda manake unataka kuwareseto, yani watoke hapa wakakae kule kwanza, wakikaa watakuwa wanaangalia nini, wanafanya nini, utofauti na hapa walipokaa wanafanya nini na kwa nini wamekaa hapa. Kwa hiyo ukiangalia kimantiki, manake hawa wamekaa ili eneo kwa sababu ndio linawafanya wao waweze kutekeleza wajibu wao, yale majukumu ambayo wamepewa chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa. Sasa wakiondolewa hapa wakasogea huko ambako wanatakiwa wasogee, inawezekana yale majukumu yao ya kimsingi, kwa sababu yale majukumu ya kimsingi hayajakoma, kwa sababu Umoja wa Mataifa haujasitisha ule mpango wa uangalizi wa amani kwenye yale maeneo ambayo wapo kwenye ile eneo ambayo inatambulika kama blue line. Kwa hiyo kwa msingi huo ndio maana wameingia kwenye mgogoro. Yule kiongozi wa hii trupu ya Umoja wa Mataifa anasema sisi hapa hatuwezi kuondoka. Israel na wao kuonyesha kwamba wako serious, kuna vitu vimefanyika vya kama ambavyo vimeleta madhara kwa askari wachache ambao wako pale. Sasa hii yote ni kuweka pressure kwamba ondokeni. Sasa na hawa wamesema hawaondoki. Na tumeona pia hata nafikiri jana rais wa Marekani Joe Biden na yeye ametoa wito kwa Israel kusitisha mashambulizi dhidi ya hawa waangalizi wa amani wa Umoja wa Mataifa. Sasa sijui nini kitatokea, kwa sababu Netanyahu anaweza kufanya yoyote, lakini siamini kama ana uwezo wa kushambulia
ile kambi kama ambavyo wanashambulia maeneo mengine ya Gaza na Lebanon, kwa sababu ambazo ni obvious. Wale watu waliopo pale sio raia wa Lebanon wala sio raia wa Palestina. Kwa hiyo ukifanya unachokifanya, manake utaingia kwenye mgogoro mkubwa sana na Ujerumani, utaingia kwenye mgogoro na mataifa zaidi ya 50, kitu ambacho pengine hata kama ana mipango yake ya kisiasa kwenye hii vita, hiyo mipango yake ya kisiasa sidhani kama inaweza ikajumlisha swala la yeye kuingia kwenye mgogoro mkubwa wa kinamna hiyo, kwa sababu ikitokea wamedhurika kwa maana ya vifo vimetokea kwa hawa wanajeshi, itaongeza mbinyo kwenye nchi zao kuisupport Israel, lakini itaongeza mbinyo hata kwenye Umoja wa Mataifa, na itamzidi kumweka Marekani kwenye wakati mgumu, kwa sababu yeye ndio anayemhold sasa hivi mpaka sasa hivi Israel. Kwa hiyo ni kitu ambacho sidhani kama Netanyahu atafanya, lakini akifanya, manake yani escalation hii itakuwa sasa imeondoka kwenye eneo la ukanda wa Middle East, ukanda wa Mashariki ya Kati, utaingia kwenye mgogoro mkubwa sana wa kidiplomasia kati ya Israel na mataifa haya 50 ambayo yametuma vikosi vyao chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa. Okay, sawa. So wakati unasema kuna taarifa hapa, nimeipata Al Jazeera wameandika na wanukuu, tunasikia kutoka kwa vyombo vya habari vya Israel kwamba takriban wanajeshi 25 walijeruhiwa katika mapigano ya asubuhi ya leo, kwa maana Jumapili, kusini mwa Lebanon, na wamehamishwa kwenda hospitali nchini Israel. Hiyo ni moja ya idadi kubwa zaidi ya majeruhi ambayo tumeona kwa siku moja, kama ilivyoripotiwa na upande wa Israel. Mapigano yanafanyika katika maeneo matatu muhimu ya kuwemo Kefa, Kila na Odaise, ambayo hayako mbali sana na nilipo, mwandishi wa Al Jazeera anasema. Mapigano haya yanaendelea na yanaonekana kuwa magumu zaidi kwa Israel. Hata hivyo, Israel bado ina udhibiti wa anga na kampeni yake ya mabomu inaendelea. Kulikuwa na mashambulizi makubwa kwenye kijiji cha Aita al-Shab na soko la Nabatie. Pia tumesikia kuwa wanajeshi wa Israel wako umbali wa takriban kilomita 2, maili moja, sawa na maili moja kutoka kwenye ardhi ya Lebanon, na hiyo inaweza kueleza kwa nini wanapata majeruhi wengi, kwa sababu Hezbollah inapambana nao ardhini na kurusha maroketi. Mara nyingi sana amekuwa akisema kwamba Israel sio wazuri kwenye vita vya ardhini. Na kwa hiki ambacho huyu mwandishi anasema kwamba ni kama kuna kichapo wanakichezea kidogo, ukitofautisha na ulipuzi wa mabomu kutoka angani. Hebu nieleze, tuanze kwanza kwa escalation, kwa sababu imeshakuwa vita sasa kabisa, ni Lebanon haipo salama. Nilikuwa nasoma makala moja, miongoni mwa watu wanaoteseka sana ni wafanyakazi wa ndani wa Kiafrika ambao wametelekezwa na mabosi wao, wamekimbia, na bahati mbaya wakifika kule passports zinachukuliwa, kwa hiyo wanapata tabu sana. Kwa hiyo Lebanon sio sehemu, Beirut sema sio sehemu salama tena. Tuanze na hapo. Yeah. Kwanza kabisa tuseme tu nchi ya Lebanon kwa sasa hivi sio salama kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tayari nchi ya Israel kupitia waziri wake mkuu na waziri wa ulinzi Yoav Gallant na Benjamin Netanyahu wameshasema kwamba vita vyao na Hezbollah ni second front, yani ni ncha nyingine ya mapambano, wamefungua mstari mwingine wa mapambano kati ya mingi ambayo ile wanavyosema wao wanashambuliwa kutoka engo nyingi, lakini tunajua ile sehemu ambazo majeshi yamekuwa yanapigana ni Gaza, na hii ni sehemu nyingine ambapo tumekuwa tukiongea sana tukielezea kwamba halikuwa jambo ambalo lilikuwa ni sahihi kwa wao kuanzisha, lakini pengine kwa sababu Benjamin Netanyahu anahitaji kuendelea kubaki madarakani, pengine ndio maana tunaona ikawa wamelazimika kuanzisha vita hivi. Lakini sasa umegusia hapo kusema kwamba vita vinaendeleaje, ama hali ya kivita kule kusini inaendeleaje, Israel ana wakati gani? Kusema ukweli, urban warfare ama vita vya mjini, sehemu ambayo inakuwa labda ina makazi ya watu, pamoja pia na vile vita vya gorila, vita vya msituni, huwa ni vita ambavyo vinakuwa ni vigumu sana, na mara nyingi hata kwa yale majeshi ambayo yanajulikana ni majeshi bora, chana tuna Israel, hata ingekuwa jeshi la Marekani, unapokuja kwenye urban warfare inakuwa ni ngumu sana. Unapokuja kwenye gorilla warfare inakuwa ni ngumu sana, lakini gorilla warfare hatutoiongelea, ambayo labda ndo kama ile ya Marekani na Vietnam, yenyewe hatutoiongelea sana hapa kwa sababu haihusiani, lakini niliweka kama kuonesha tu kwamba vitu ni aina ya vita ambazo zinafanana. Sasa ukija kwenye urban warfare, kwa sababu unaenda pale unajua kwamba
mwenyeji ambaye unapigana naye ndiye anajua vizuri mazingira yale. Na inasemekana pia Hezbollah ni kama ilivyokuwa kwa Hamas, na wao pia wana tunnel zile, ama wana tunasema mahandaki ya chini kwa chini, ambao wanajua wataingilia hapa, watatokea pointi fulani, wataingia pointi B, watatokea pointi C. Kwa hiyo hiyo ndio kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kukadiria watatokea wapi. Wanaweza hata wakaambush, labda nyie mmekaa hapo na matenki yenu na nini, wakishajua kwamba mpo katika eneo ambalo wanaweza katokea, akatokea akaambush. Na tunaona kwamba Israel sasa hivi ameshaweka hiyo ground, ameingia kama ulivyosema takriban maili moja kutokea mpakani bila shaka. Sasa kama ameingia takriban maili moja, ambao maili moja inakuwa ni sawa sawa na kilomita 1.6 kama sijakosea. Sasa na hiyo wanataka waende kaskazini zaidi. Na ili uende kaskazini zaidi inamaanisha lazima ushambulie ardhini. Tunajua kwamba Israel wana zile makava tanks na hizo ndo wanategemea kwa asilimia kubwa. Sasa na mbali ya kushambulia ardhini, kuweza kushambulia majengo, kwa sababu vifaru vinatumika zaidi kushambulia majengo na maeneo, laba laba mahandaki, unahisi laba hapo eneo hilo laba adui yako au laba wale askari wa Lebanon wangekuwa wameweka makazi yao. Lakini sasa pia Israel kama ulivogusia pia wanahitaji waweze kutumia ile firepower yao, au watu wanategemea zaidi nguvu yao ya angani. Na nguvu yao ya angani ndio imekuwa inawapa tunasema kwamba tumeona walichokifanya Gaza, na mbinu au mkakati ambao waliutumia Gaza hautokuwa tofauti ama si tofauti na ule mkakati ambao wanaitumia Lebanon sasa hivi, sio tofauti na ile ambayo walitumia Gaza. Sasa kubwa zaidi kwa sasa hivi kwa tutegemee kabisa mambo yani yatakuwa sio kama vile ambavyo yalikuwa mwanzo. Na kitu kingine ambacho watu inabidi wakifahamu, nchi hii ya Lebanon ama tunasema huu ukanda wa ukanda ambao kutokea Beirut kuja kusini kuja kaskazini, maana inakuwa ni kutokea Israel kuja vita inavyopigano inakuwa ni kaskazini, alafu kutokea Beirut ama kutokea Lebanon kuja huku mpakani mwa Israel inakuwa ni kusini. Sasa watu wanachotakiwa kufahamu ni kitu kimoja, kwamba hawa Hezbollah kwa miaka mingi waliandaa lile eneo kwamba kwa kutegemea scenario kama hivi au kwa kutegemea mazingira kama haya. Na Israel analijua hili, pengine ndio maana wamekuwa wanashambulia sana maeneo yao, wanashambulia sana kambi zao, wanashambulia sana baadhi ya tunasema zile mahandaki yale ambayo yanatumika kuhifadhia silaha, majengo mbalimbali, wao wamekuwa wanashambulia hayo. Hayo yote kwa nini wanafanya hivi? Wanafanya hivyo kwa sababu hiyo ndo aina ya mbinu ambayo wamekuwa wanatumia. Na pengine wao wanalenga kwamba huyu tunavompiga ardhini tupunguze nguvu ya yeye kuja kutupiga kwetu. Yaani wapunguze Hezbollah nguvu ya yeye kuweza kurusha makombora. Na maana kuna siku nikasema Hezbollah wasifanye makosa ambayo Hamas waliyafanya. Hamas walikuwa wanashambuliwa na Israel, kwamba Israel anatuma majeshi yake lakini hawezi akaenda mbele paka awe ana uhakika kwamba kule mbele anakoenda tayari ameshawalegeza, hamwezi kumjibu tena. Anawalegezaje? Ina maana kama kulikopo kuna anavowashambulia vile, ana uhakika kwamba katika lile eneo majeshi yangu yapo nyuma, ili aende mbele lazima nishambulie hao watu, nishambulie maeneo yao, nishambulie magala yao ya silaha, niwashambulie pingine wote. Nyie hawezi akawamaliza kwa sababu kombora moja, labda kama kuna watu 10,000 uweze ukapiga makombora labda 1,000 ili aweze kuwa watu 10,000 labda. Kwa hiyo anahitaji ashambulie zile sehemu za muhimu au vituo vya muhimu ambavyo nyinyi ndio vinawasapoti katika hayo mapigano. Ndivyo walivyofanya Gaza. Lakini sasa wakati vita vinapigana Gaza, Hamas walichokuwa wanakifanya wao, wanapiga makombora. Na Israel alikuwa analenga aweze kupunguza ile deterrence capability za wale Hamas. Alikuwa anawezaje kujua labda locations zilipo? Kwa sababu unapopiga yale makombora, rada zile lazima zitaonesha kwamba kombora lilitokea sehemu fulani. Na zitakavyoonesha kwamba kombora lilitokea sehemu fulani, inamaanisha mnakuwa mmeuza location. Na ndio Israel sasa hivi wanachokifanya. Hezbollah atashambulia. Akishashambulia wale wana ile location, na kwa mujibu wa sheria za kivita kinachokushambulia tunasema kinakuwa ni shabaha halali. Kwa hiyo wale wanapokuwa na ile location wanaenda, wana ndege zinaenda angani, zikienda angani F16 labda mara nyingi sasa hivi anatumia F16. Zinaenda zinapiga pale
zinaenda kushambulia kwenye ile location. Sasa hii inamaanisha kwamba mnakuwa mmemuuzia location au mmempa location ya pale mlipokuwepo. Na udhaifu mkubwa wa Lebanon si kama labda ilivyokuwa mataifa yale ambayo yamejitosheleza, yana mifumo mizuri ya kujilinda na anga. Tumekuwa tukisema kwamba wana vile mitambo ambayo inaweza ikashambulia hizi ndege. Kwa hiyo wanakuwa hawana msaada wote zaidi ya kusubiria tu waweze kupiga na kutegemea pengine kwamba maandaki yale waliotengeneza kwamba yana uwezo kustahimili mashambulizi ya nchi ya Israel. Kwa hiyo hali imekuwa kusema kweli kwa upande wa Lebanon sio nzuri, lakini kwa upande wa Israel naomba labda nikiri tu kwamba wao kama wao kwa miaka mingi sana, kwa zaidi nadhani ya miaka 50, kipindi hiki ndio imerekodiwa hivi vita viwili vya Gaza na vita vya Gaza pamoja na Hezbollah, tuseme ndio zimeripotiwa kwamba wao wamepata casualties nyingi sana, majeruhi wengi sana kuliko ya ndani ya miaka 50. Na hii unaweza ukaona mafunzo ya Hezbollah kusema kweli yalikuwa ni mafunzo ambayo ni ya juu sana. Kuna siku nadhani kama sijakosea last week tuliona hapo, ni mafunzo ambayo ni ya juu sana. Wanafanya mafunzo, wale jamaa waliinvest na wanafanyiwa mafunzo. Tunajua Iran amekuwa anawasaidia kuwafanyia mafunzo. Lakini pia kauli ambayo nimekuwa naisema siku zote kwamba vita vimebadilika. Watu wasichukulie kwamba vita ni rahisi kama vile ambavyo vilikuwa zamani. Kwa nini? Kwa sababu nchi ya kawaida tu ama kikundi kama Hezbollah kina uwezo wa kumtengeneza komando wake. Anaweza asiwe labda kwa 100% kama labda komando ama special forces wale wa Marekani. Tunasemaga kwa sababu katika majeshi kuna vikosi vya kawaida, lakini kuna vile elite forces, wale wanajeshi ambao wana uwezo wa kipekee, wana uwezo wa kipekee kwa mapigano na mambo mengine. Sasa nchi nyingine sasa hivi duniani, mataifa mengine pamoja na vikundi kama hivi vina uwezo pia wa kuweza kufanya hizi training, wana uwezo wa kutengeneza. Nikagusia last time nikasema for instance Marekani wao wanamtengeneza komando wao awe kiumbe ambaye ana uwezo wa kuvumilia, awe kiumbe ambaye ana uwezo wa kuvumilia yale mateso, yani kuweza kuvumilia maumivu, kuweza kuvumilia kila aina ya shida. Ndio maana atapitishwa kwenye kila hali, atapitishwa kwenye joto kali, atapitishwa kwenye baridi kali, atapitishwa kwenye njaa. Mwisho wa siku anatengeneza aweze awe ana ile maximum perseverance, ya uwezo ule wa mwisho kabisa wa kuvumilia maumivu na hali ngumu kuliko raia wa kawaida. Sasa hawa vikundi hivi kama Hezbollah na vingine wanaweza wasifikie level ile 100% ya Marekani, lakini wanaweza wakafikia hata 80% ya kutengeneza komando wao. Tunaona nchi kama Tanzania sasa hivi wana komando. Komando haimaanishi labda sio labda yule wa Tanzania, labda anaweza asifikiwa Marekani, lakini pia ni komando. Kwa asilimia nyingi sana sio kama askari wa kawaida. Na kwa Tanzania kama sijakosea, kozi ya kwanza ambayo inaenda muda mrefu zaidi na inakuwa ni ngumu ya komando zaidi ya mwaka mmoja na nusu, ikifuatiwa na kozi ya uafsa, ule uafsa cadet kuchukua nyota, ile inafuatia yenyewe kwa ugumu nadhani inaenda mwaka mzima, tofauti na hii ya kawaida ambayo inakuwa ya miezi 6. Sasa ukikaa ukaangalia kama vikundi hivi vina uwezo wa kutrain watu wao na kuwa na mafunzo ya hivi, tuliona Hezbollah pia wana namna fulani wanakuja paka na pikipiki, na hiyo tunasema cavalry. Na hiyo pia hata Urusi siku kadhaa nyuma imeripotiwa wameanza kutumia mbinu hiyo. Sasa mbinu kama hizi, mtu ana kitu kinapokuja kinatembea alafu kina uwezo wa kushambulia, ni kigumu zaidi hata wewe kukifanyaje kuweza kukilenga na kuweza kukiangamiza au kukiondoa. Sasa vikundi hivi vimekuwa na wenyewe vina mbinu kubwa, pengine ndio maana tunaona vita hivi ama tunaona madhara haya yanayoripotiwa. Kama nilivyosema, vita vimebadilika. Sababu kubwa ya vita kubadilika na kuwa vigumu ni hii. Leo tunaongelea kule Kursk kule tuliongea, tukasema kwamba watu wakasema mwezi mmoja, lakini leo tuangalie, tunaongea zaidi ya miezi mingapi. Kursk, Russia kweli wanapigana Ukraine, lakini bado Russia hajaweza kuichukua Kursk. Kwa nini? Vita vimekuwa vigumu. Kakivu ile pale, Russia bado yupo mpakani. Kutoka Kakivu, kutoka mpakani pale alipo mpaka ufike kwenye mji wa Kakivu ni takriban tunasema kilomita 38. Lakini kipindi chote hicho ameshindwa kuvunja ile defense ambayo wa Ukraine alikaribia kuivunja kipindi ambacho hawana silaha. Sasa hivi kashindwa kuivunja ili aweze kuvuka na kuichukua Kakivu. Kwa nini? Kwa sababu mapigano yamebadilika. Sio kama yale. Wewe unanipiga, mimi ninakupiga.
wewe unani uwezo ulionao wewe kama umezidi kidogo, lakini mimi kuna namna naweza nikafanya nikakukwepa. Kwa hiyo mimi yangu ilikuwa ni hayo tu kujibu kwamba vita sasa hivi watu wako waheshimu kila mtu. Sawa, so kuna kauli ya waziri wa mambo ya nje wa Israel, Israel Katz. Yeye bwana amempiga wanted Guterres, kamzuia wanaita persona non grata. So hii amepigwa Israel imemkataza katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwenda katika nchi hiyo, na hii ni kwa sababu ya kushindwa kwake kulaani shambulio la makombora la Iran na kile alichokitaja kama tabia ya chuki dhidi ya Wayahudi na dhidi ya Israel. Kazi alisema mnamo Oktoba 2 kuwa alimzuia Guterres kuingia nchini humo kwa sababu hakuwa amelaani shambulio hilo kwa uwazi. Katika shambulio hilo Iran ilirusha zaidi ya makombora 180, wengine wanasema 200 ya masafa marefu kuelekea Israel. Makombora mengi yalizuiliwa angani, lakini baadhi yalipenya ulinzi wa makombora kwa wa Israel. Hakuna vifo vilivyoripotiwa. Alikufa mmoja kwenye ile ya Israel, unasema ule Palestina. Yeah. Shambulio hilo la Oktoba mosi lilitokea kama jibu kwa mfululizo wa mauaji wa shirika wa Tehran katika eneo hilo yaliyofanywa na Israel, wakati kukiwa na kuongezeka kwa mapigano kati ya Israel na kundi la Hezbolla na la Lebanon. Sasa Henry, Israel inaamini kwamba Guterres na umoja wake wa mataifa hawaipendi. Kwa hiyo wamempiga wanted, usije usikanyage. Persona non grata. Kwa wana GPS kwenye sheria za kidiplomasia na sheria za mahusiano kati ya raia wa nchi moja na nchi nyingine, pale ambapo nchi moja haitaki raia fulani awe kwenye nchi yao, ndio huwa ina wanasema umepewa hiyo persona non grata. Yani maana yake ni kwamba wewe hutakiwi kuwa kwenye viunga vya hiyo nchi. Yani maana yake ukionekana kwenye hiyo nchi, sometimes kama angekuepo maana yake wangempa muda kwamba nakupa masaa 24 au 48 ngasha virago umeondoka. Kinyume na hapo, yani huo muda ukipita maana yake unakuwa sasa kama ni mtu ambaye mhamiaji haramu. Kwa hiyo maana yake utadhibitiwa, utakamatwa na kushtakiwa kwa mujibu wa sheria za nchi husika. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kimeishtusha dunia, lakini sasa aliyekifanya na vitu ambavyo vimekuwa vimetokea, unajua kuna mambo yametokea hapo nyuma. Hata ukiangalia speech za Netanyahu mbele ya UN na matamshi ya viongozi, nafikiri kuna mmoja amewahi kuchana ile UN charter. Unajua Umoja wa Mataifa una nyaraka ambayo ndio kama katiba yake, ambayo inazungumzia masuala yote yanayohusu Umoja wa Mataifa, membership, nani atakuwa mwanachama, mwanachama atatokaje, baraza la usalama la Umoja wa Mataifa likoje, kila kitu kinazungumziwa. Sasa nafikiri mwakilishi mmoja wa Israeli Umoja wa Mataifa kuna kipindi alichana ile mbele ya kwenye kikao. Sasa imeenda mbali. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Guterres ameambiwa naye asikanyage Israel. Lakini kumbuka Israel bado ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Sasa na kuwakumbusha watu, unajua Israel iliundwa kwa kutambuliwa na General Assembly ya Umoja wa Mataifa. Yaani Israel iliundwa kwa azimio la Umoja wa Mataifa mwaka 1948. Kwa hiyo maisha ya Israeli, au unaweza ukasema historia ya Israeli, kwa sehemu moja ama nyingine, Umoja wa Mataifa unahusika kwenye historia ya uwepo wa taifa hili, kwa sababu kikao chake ndio kiliidhinisha baada ya mgogoro wa muda mrefu, kwa sababu mpaka mwaka 1948 bado ilikuwa haieleweki na kulikuwa kuna shida kati ya wao na Wapalestina ambao tumekuwa tukizungumza mara nyingi sana. Kwa hiyo leo hii serikali ya Israeli kumwambia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa asikanyage Israeli ni it's unprecedented, tunasema ni kitu ambacho kinashangaza na kinastaajabisha. Lakini
pia kusema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa asikanyage Israel ilhali Israel bado ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa, pia inaleta shida. Kwa sababu kama umeendelea kubaki kuwa mwanachama, unashiriki kwenye vikao, unapomnyima access kiongozi mkuu wa shirika hili au moja huu mkubwa wa mataifa, inaleta mgongano na maswali mengi. Kwamba sasa wewe kwenye vikao unaingia na unashiriki, lakini anayeongoza jumuiya hiyo hutaki akanyage kwako. Kwa hiyo hiyo inaleta shida. Lakini pia nimesema kwa sehemu, pia haishangazi sana kutokana na trend ya nyuma, lakini pia trend ya Israel kuto kuogopa. Yani kumekuwa kuna matamko mengi kutoka UN ambayo Israel wamekuwa wao wanaangalia wanachokifikiria wao, sio kinachoangaliwa na UN au jumuiya ya kimataifa. Kingine, unavozungumzia Umoja wa Mataifa unazungumzia maamuzi makubwa. Kwa mfano ukisoma ibara ya 6 ya chata, chata ya au kama katiba ya Umoja wa Mataifa, inazungumzia uwezekano wa Umoja wa Mataifa kumfukuza wanachama nchi yoyote kama itaonekana imekuwa ikikiuka sheria za kimataifa na kanuni za kimataifa, tunasema principles of international law, consistently, yani kwa kurudia rudia. Kwa hiyo ile ibara ya 6 imeweka huo taratibu. Lakini ili umfukuze inabidi recommendation na approval itoke kutoka kwenye chombo kinachoitwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, United Nations Security Council. Sasa hapo ndio shida inapokuja. Ina maana leo hii, na hakuna mtu atathubutu kufanya hivyo, japokuwa ingekuwa ni nchi nyingine, kwa sababu kuna kipindi nafikiri Ukraine wamesha suggest mara kadhaa kutaka Urusi wafukuzwe kwenye ile Security Council, wabaki tu kama nchi nyingine. Sasa changamoto ni kwamba unapomfukuza lazima zipigwe kura za pamoja 5, yale mataifa yenye veto wote wakubali. Sasa Mchina hawezi kukubali. Hawezi kukubali. Mrusi mwenyewe itabidi mtamtoa nje, manake naye ana kura yake pale. Kwa katika hali ya kawaida ni kitu ambacho kinakuwa kigumu. Sasa vivyo hivyo leo hii kija motion ya kusema labda kwa haya Israel aliyofanya, pengine tuweze kuinvoke, tunasema Article 6, yani tuweze kuichukua ibara ya 6 na kuifanyia kazi. Lazima kwanza Security Council ipitishe. Security Council kuna Marekani pale. Kwa hiyo ndio ile wanasema beki zimekaba, yani hakuna sehemu utapita na hiyo hoja ya, ambayo itakuwa na lengo la kumwadhibu Israel, kwa sababu haya mataifa yana ni kama Iran, ni kama North Korea vile ambavyo anafaidika na veto power ya Urusi pamoja na China. Vivyo hivyo kuna washirika wa Marekani ambao wananufaika na veto power ya Marekani, na Marekani anapopigia kura, ujue nyuma yake kuna Mwingereza na Mfaransa na Mjerumani, hakai mbali sana. Wanaweza wakaamua kusema tuna abstain, yani tunakaa tu kimya. Lakini kukaa kimya wakati Marekani ameshakataa pia inakuwa haisaidii. Kwa hiyo hiki kilichotokea kwenye level ya diplomasia sio kitu sahihi. Kwa sababu unajua Guterres yeye amekuwa muda mrefu sana akisema kwamba jamani mapigano haya yaishe, kwanza tumalize suffering za watu raia. Lakini tukiachana kumaliza suffering za watu, haya mapigano yanavyoendelea siku nyingi, wakati vita iko Gaza bado, haya mapigano yanakuelekea yatasababisha kitu kinachoitwa regional war. Yani inaweza ikasababisha vita ambayo ikawa kwenye ukanda mzima wa Mashariki ya Kati. Sasa unaposema hivyo, maana yake ni kwamba hizi nchi za Mashariki ya Kati baadhi zina maslahi, Palestina zina maslahi na Lebanon. Yale maslahi yao yakiguswa kwa sehemu moja ama nyingine, kama ambavyo tumeona Iran amekuwa akiingia kwenye equation, kwa sababu Iran ana maslahi pale Lebanon, lakini pia Iran ana maslahi Palestina. Lakini pia nchi za jumuiya ya Kiarabu, imekuwa ni wito wao wa muda mrefu wa kutaka Israeli iweze kulitambua rasmi taifa la Palestina. Sasa kwenye mazingira kama haya ni ngumu sana kulalia upande wowote.
tumeona Marekani analaumiwa kwa sababu anaonekana bwana wewe umelalia upande wa Israel. Vivyo hivyo Irani analaumiwa kwa sababu anaonekana Irani yeye analalia upande wa hawa Hezbolla pamoja na Gaza. Sasa kwa Umoja wa Mataifa kubalance hiyo hali au hiyo situation ni ngumu kwa katibu mkuu kutoka tu na kulash out kwa Wairani moja kwa moja. Hali anajua hili jambo lina mchanganyiko wa factors ambazo zinasababisha tuwe hapa tulipofikia. Kwa mimi nafikiri kama Israeli hawajafanya sahihi kuweza kusema katibu mkuu asikanyage pale. Nafikiri wangeweza kuwasilisha hoja zao kupitia vyombo. Kama wanahisi kwamba kuna shida kwa upande wake, wangeweza kuwasilisha hizo hoja na hoja zikajadiliwa kwenye kikao. Lakini kwa jinsi ambavyo hali ilivyo na yeye alichokizungumza, yeye amekizungumza zaidi kwamba mapigano yakome. Hataki kulalamika, kulaumu sana. Hata Waisraeli hawalaumu sana. Kuna namna anatumia lugha ya kidiplomasia ni tofauti na ambavyo utamsikia hata Urusi anazungumza. Ni tofauti unakavyowasikia wanazungumza nchi za mataifa ya Kiarabu. Vivyo hivyo kama ambavyo Marekani chochote kinachotoka kwa Muirani amekuwa akikondem kweli kweli. Hata kama iwe ni tunasema ni kama kwa mfano shambulio walilofanya Iran lilikuwa ni shambulio wao wanasema ni kulipiza kile ambacho kimefanywa na Israel. Kwanza kwa kumuua kiongozi wa Hamas Ismail Hania ndani ya ardhi yake, lakini vile vile kiongozi wa Hezbolla, lakini vile vile na kile kinachoendelea Gaza. Sasa katika muktadha huo Marekani sio tu anamkondemu Irani, lakini pia amemwekea na vikwazo ambavyo vimetangazwa juzi vya ziada kuendelea kuwabana wa Irani. Kwa hiyo hili jambo jinsi lilivyo, wamefanya hivyo, lakini mimi naona kwenye mawanda ya kidiplomasia si maamuzi sahihi kwa Israel kufanya. Na unajua kwenye mawanda ya kidiplomasia na hasa pale Umoja wa Mataifa kumekuwa kuna ile hadhi ya taifa la Israel ndani ya machinery za Umoja wa Mataifa. Kwa sababu unapolizungumzia swala la Palestina kupata uhuru wao au kuwa taifa, kumekuwa na hoja za muda mrefu sana za Israel kwamba hawa wamekuwa wakihatarisha usalama wake. Kwa ndo maana na yeye amekuwa skeptical kuridhia hilo swala la Palestina kuwa kama taifa moja kwa moja. Sasa kulikuwa kuna support kwa muda mrefu. Kuna mataifa mengi sana yalikuwa yanamsupport Israel kwenye kuzuia hiyo hoja ya Palestina kuweza kuwa taifa huru. Lakini baada ya hiki kilichotokea Gaza na ambacho kinaendelea Hezbolla, mataifa mengi sana yamejitokeza kuitambua Palestina kama nchi. Sasa kwenye mazingira kama haya nani ana lose? Kwa sababu lazima tuangalie kwenye mawanda ya kidiplomasia za kimataifa nani ana lose. Netanyahu kwa sehemu fulani ameifanya Israel ku lose score au credit au credibility kwenye hoja zake ndani ya nani ya Umoja wa Mataifa. Na pengine kama isingekuwa kutokana na msaada wa nguvu ya ushawishi ya Marekani pale, pengine tunavyozungumza sasa hivi kungekuwa kuna mambo mengi sana Umoja wa Mataifa ungekuwa ulishayaamua ambayo yangekuwa yanaenda against na matakwa au na mambo ambayo Israeli walikuwa yakiataka. Kwa hiyo kwenye level hiyo score zao sio nzuri. Na ndio maana kwa mara ya kwanza unaona mbele ya baraza la kuu la Umoja wa Mataifa kiongozi wa nchi anahutubia, viongozi mbalimbali wanatoka na wengine pengine kumzomea. Kwa hiyo si kitu cha kawaida. Kwa hiyo